Wakati mimi nimeteuliwa kama waziri, nilikuja hapa nyumbani, tulikuwa hapa na wazee wa Council of Nabongo, walikuwa hapa mchana, na ndugu yangu naibu wa rais alikuwepo. Wazee wa Nabongo hapa walipigisha chini naibu wa rais magoti, na wakamtawaza kama mmoja wa wawanga hapa nyumbani. Kwa hivyo naibu wa rais ni mmoja wetu, na pia vile vile ni mjukuu wa Nabongo. Kwa hivyo ile mimi nirudie nasema ya kwamba naibu wa rais William Ruto alitawazwa na wazee wa mzee Nabongo na wakamfanya kuwa mwanga. Kwa hivyo naibu wa rais ni mwanga mwenzetu hapa nyumbani. Kwa hivyo ndugu zetu, mimi naomba ndugu yangu Musalia Mudavadi kwa heshima kubwa. Mmesikia ikisemekana hapa ya kwamba ati risasi yake iliibiwa. Mimi nataka nimwambie William Ruto ako na AK-47 na magazine 1000. Tuko tayari kuungana na wale wangwana.